Msiba huu tumeupokea kwa taharuki, kwa shock kubwa sana, kwa sababu ni ghafla. Ni mzee wetu ambaye tumekuwa naye kwa muda mrefu. Sisi kama Mkuki na Nyota tumefanya kazi naye tangu 2000. Ndo tumekuwa wachapishaji wa vitabu vyake vyote. Kwa hiyo ni mtu ambaye yupo. Kwa hiyo inapotokea msiba kama huu mnashtuka sana, manake yule mtu ambaye mmemzoea yupo, sasa hayupo kwa ghafla. Ni mtu ambaye alikuwa anatuelewa sana sisi, kazi yetu anaithamini, na tumefanya kazi vizuri kwa ukaribu, na tumejifunza mengi na tumepata mengi sana kutoka kwake. Ni vitabu vingapi ambavyo mmevichapisha vitabu vyake? Kwa haraka tulifanya mara ya kwanza mfululizo wa vitabu vyake vinaitwa Wazi na Ukweli, ambavyo nadhani vilikuwa kama vitabu 5 kwa muda kuanzia nadhani 2001 na kwa miaka mingine kama 5 hapo. Alafu baada ya hapo tukaja kufanya seti ya baada ya kustaafu kutoka kwenye uongozi kama rais wetu, tukacha kuchapisha tena seti ya vitabu vya speech zake zote za miaka 10 ya uongozi wake. Kazi ya mwisho kabisa ambayo tumefanya naye ni hii ya My Life My Purpose, hii tawasifu yake ambayo imetoka mwishoni mwa mwaka jana. Kwa hiyo tunaweza kusema karibu vitabu 7. Na katika wakati anazindua hichi kitabu chake cha mwisho, ulipewa pongezi na ilikuwa mbele ya Watanzania wengi ambao walikuwa wanaangalia kupitia vyombo vya habari, lakini na mbele ya viongozi wa nchi akiwemo rais. Ulijisikiaje sasa pale katika kwamba wakutumie, na wewe umejipangaje sasa kuendelea kutangaza jina lake ukiwa kama kijana wake? Kwa kweli kwanza nilishtuka kidogo kwa sababu sikutegemea, kwa maana ya kwamba sikujua alikuwa amepanga kwamba kwenye hotuba yake atanitambua. Kwa hiyo nilifurahi kwamba yeye mwenyewe ni mtu ambaye kumbe ana notice vitu vyote hivyo, na japokuwa nilikuwa najua kutokana na kufanya naye kazi ni mtu wa details, lakini kwa kufanya vile nayo nadhani ilikuwa ni kitu kama kukupa motisha, kukupa nguvu. Na mimi binafsi nimelipokea hilo vizuri, nimelipokea kama chachu ya kuendelea kufanya kazi kwa ubora na kufanya kazi kama hizi za kitaifa.